Karibuni tena katika Climate Frontlines. Utabiri unaolenga matokeo kutoka taadhima hadi hatua. Mimi ni Collison Lor. Katika vipindi vilivyopita tulibadilisha swali la msingi. Hatukuuliza tena tu, je, itanyesha mvua? Badala yake tuliuliza swali muhimu zaidi. Mvua itafanya nini? Tulijifunza kwamba madhara ya hali ya hewa si ya jumla. Daima ni ya kienyeji. Yanategemea wewe ni nani, unaishi wapi, na una rasilimali gani za kukabiliana nayo. Sasa tunafika kwenye hatua muhimu zaidi ya mfululizo wetu. Hii ni sehemu ya 3. Utabiri unaochochea hatua. Hapa ndipo taarifa hukutana na kusudi lake la kweli. Tuwe wazi kabisa. Taarifa pekee haiokoi maisha. Utabiri ulio sahihi lakini unaobaki kwenye skrini ya mtabiri wa hali ya hewa au unaosikika bila kueleweka ni fursa iliyopotea. Na mara nyingi ni fursa iliyopotea kwa majonzi. Swali letu kuu leo ndilo kiini cha kila kitu. Nini kifanyike mara tu tunapojua kuna hatari? Hapa ndipo utabiri unaolenga matokeo. Impact-based forecasting. Kubadilika kutoka maelezo ya tatizo kuwa mpango wa suluhisho. IBF haisemi tu mambo mabaya yanaweza kutokea. Inatoa ujasusi mahsusi uliopangwa unaohitajika kwa mambo matatu muhimu: onyo la mapema, hatua za kutarajia, na uandaji wa mikakati ya uokoaji na majibu. Kwanza, IBF hubadilisha taadhima zisizo wazi kuwa onyo la mapema lenye wito wazi wa kuchukua hatua. Badala ya kusema mvua nyingi inatarajiwa, inasema hatari kubwa ya mafuriko ya ghafla katika eneo la soko la X usiku wa leo. Uhakika huu unakuambia nini kinaweza kutokea, wapi na lini. Pili, IBF hufungua mlango wa hatua za kutarajia. Hili ndilo badiliko kubwa zaidi. Ni kuchukua hatua kabla ya janga kutokea. Onyo la mapema la uwezekano wa ukame linaweza kusababisha malisho ya mifugo kuwekwa akiba miezi kabla. Utabiri wa mafuriko unaweza kuanzisha uimarishaji wa kingo za mito kabla mvua haijaanza. Hii ni kuhama kutoka majibu ya dharura yenye gharama kubwa kwenda kwenye kinga yenye busara na heshima kwa jamii. Tatu, IBF huimarisha uandaji wa mikakati ya utafutaji na majibu. Kamati ya maafa haijiandai kwa mafuriko kwa ujumla. Inaandaa kwa mafuriko yanayotarajiwa kuathiri kliniki ya afya iliyo eneo la chini karibu na barabara kuu. Wanajua daraja gani la kufuatilia, shule gani zitumike kama makimbilio, na ni jamii gani ihamishwe kwanza. Lakini hili hufanya kazi tu ikiwa kila mdau anatekeleza jukumu lake kwa wakati unaofaa. Serikali na halmashauri hutenda kwenye mpangilio wa maandalizi. Mashirika ya misaada na NGOs hutenda kwenye mpangilio wa kutarajia. Jamii hutenda kwenye mpangilio wa majibu ya haraka. Na vyombo vya habari, hapa ndipo tunapoingia sisi. Ndio kiungo kinachobadilisha onyo la kitaalamu kuwa uelewa wa umma na hatua halisi. Kwa hiyo, jukumu letu kama wanahabari ni moja: kujibu swali lisiloulizwa lakini lililo akilini mwa kila msikilizaji. Basi, nifanye nini sasa? Hadithi zetu haziwezi kuishia kwa maneno yasiyo na mwelekeo kama wakazi wanashauriwa kuwa waangalifu. Lazima tutoe ishara wazi na zinazotekelezeka. Wakulima wachukue hatua fulani.
Wakazi waandae uhamisho na wasafiri wachague njia mbadala salama. Tunatafsiri ramani ya hatari kuwa orodha ya vitendo. Huo ndio mzunguko kamili wa mfululizo huu. Tulianza kwa kuelewa madhara, tukaelewa nani yuko hatarini, na sasa tunakamilisha kwa kuelewa cha kufanya ijayo. Hitimisho letu ni rahisi lakini lenye uzito. Utabiri usiochochea hatua ni fursa iliyopotea. Onyo si mwisho wa safari, ni mwanzo wa mbio dhidi ya muda. Onyo la IBF linapowasili, swali kwa kila mmoja wetu linapaswa kuwa: kulingana na hili, hatua yangu inayofuata ni ipi? Asante kwa kujiunga nasi katika Climate Frontlines. Mimi ni Collison Lor. Kaa salama, kaa na taarifa, na muhimu zaidi, chukua hatua.